Of movements in uh, three coastal counties has now forced owners of public service vehicles to modify the vehicles to start ferrying food produce. Our coast based reporter Tobias Changi is at uh, Buxton uh, car Park to paint for us the situation on the ground. Tobias Changi, good morning. Over to you. A very god moningweare and as you can see, a uh, vehicles that have been modified currently. hae een miied ueyeeme thausuyi frot s the kilifi malindi route. And now, like here, you can see the, uh, some luggage inside there. Uh, mostly, we've been told vegetables and other stuff, and also parcels. But just allow me to speak to maybe one of the operators of oeratrs ofat to tell us more why they decided to theydeided todothis o aribu tnzta majina yako na usonge tu hapa kidogo kisha tuelezee majina yako na utueleze kuhusu mizigo hii ambayo mnafanya kwa kwa na nini mliamua kukatoa viti katika gari hish kwa jina naitwa omar abubakar nafanya kazi hapa pakistani na toka hii ilipoanza ya kuanzia ile tarehe na ilipoanza watu wengi majumbani majumba kazi ya kufanya la kweli kulikuwa hapa kuliupapakitani hakuna gari hakuna watu hapa Na baadaye ndo ikabidi gari zitolee viti kushughulikia kama hii mambo ya mizigo kwa ajili ya Ramadhani ili kusafirisha chakula watu kwa wana shida chakula chakula kutoka Mombasa watu wanapelekeana ile futari kama vile ilivyo Ramadhani ile kawaida inavyofanyika lakini mpaka sasa hii kipindi hiki tulionacho bado ni kigumu kulingana na hali ilivyo ni kama hivyo mwanapo hii gari sasa hii toka jana imebeba mzigo na mpaka sasa hii inajaribu kutafuta kama ni shilingi na haijafikisha mpaka dakika hii na, na kwa siku pengine tunajaribu, tunajaribu kutaka kuondoa gari angalau tatu lakini kama jana tumeondoa gari moja ambapo ya pili ilikuwa nihii na mpaka sahihi haijabeba mzigo wowote mzigo ndio hiyo imelala na bado tunaendelea kuolekti mizigo lakini hali ni, ni kama hivi ilivyondopili na, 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 kike... pili wa kilifi pia kuna gari pale ambayo imelala na mzigo hali ni ngumu madereva wengi tusemala kweli ambao walikuwa wanafanya kazi za uchukuzi wa abiria wamekwamia malindi na magari haiwezekani ha, magari yote kuwatabeba mzigo mmoja okay, shukrani kidogo tu labda nipate kutoka kwa mwenzako kuna jamaa po ambayopia ekua anataka kuzungumza sogea okay, tu ongeataka kusema tuanze na majina yako na labda ni aina gani ambazo mnasafirisha kupeleka ni malindi au lam uanzjina langu ni ali abdalla said najulikana kama babli hapa steji pakistani ni mfanyikazi wa hapa wa, ni dhereva wa, wa kupeleka abiria hizi matatu zetu na, una sifa sana ndio na kutoka tuwekwe lockdown imekuwa hali yetu imekuwa ngumu sana tuaumia vibaya sana hatuna makazi na hii kazi sasa tumebidi tutafute mbinu nyingine ya kufanya kazi ndo hivi sasa tumetoa viti ndio tunasafirisha chakula kutoka hapa mombasa kupeleka kilifi malindi ndio kidogo pia na sisi tunapata kujikimu ile mahitaji yetu ya siku n uh, kabisa well that is the situation here at tibakstan and as we've heard uh, uh, they've been uh, forced uh, to be flexible with their life to change their lifestyle and currently instead of uh, ferrying passengers towards kilifi and malindi uh, they're now ferrying food stuffs and also parc parcels to mak andsmit back to in studio Thank you, Tobias Chanji, for that. Indeed, survival tactics for the PSV uh, sector because of the COVID 19 that has had a great negative impact on the business. But now, increased testing.